Kuna msanii mmoja chipukizi aliyefahamika kwa jina la Kenya Music. Alibahatika kupanda stage moja na wasanii wakubwa tu wa hapa Tanzania. Sasa si unajua wasanii wanapopanda kwenye stage kujitambulisha kwa njonjo na madoido ya kutosha ili kuwanyanyua mashabiki zao wakae hewani. Mfano kama akiingia Diamond Platinum, utamsikia tu ni Simba Platinum hapa watu wewe na Simba na Simba Dangote. Uzumbi haujui. Hata akiingia Harmonize, mfumo ndo huo huo. Utasikia tu ni Konde Boy hapo watu mwake. Hivyo hivyo. Hata akiingia Mario, utasikia tu ni Toto Badi hapo watu shii. Woo mwake. Sasa alipopanda msanii watu chipkizi Kenya Music, alisahau kama yeye ni underground. Alipofika pale na yeye akaweka manjonjo kama kawaida. Yo yo, ni Kenya hapa watu wakapiga makelele wewe. Tazoa mwenyewe, mwenge wewe. Tolea upuzi wako huo. Watu he, Kenya kabaki katoa macho. Hakuimba hata kuimba maskini. Imeisha hiyo.